Bwana Faraja, kuna kitu uliuliza na ni faida kwa watu wengine pia ambao wanahitaji kujua. Ulitaka kujua hii screen unaiona hapa, alafu nyuma yake inaonekana video. Sasa kwa mfano wa video ulionitumia, palikuwa pana gari kama linatembea, alafu kunaonekana template kama hii. Hii ni green screen template ambayo nimekutumia, unaweza kaitumia. Tunaita ni VHS screen. Hizi ni screen zile za old school za zamani. Kwa hiyo ili ziweze kuzipata lazima uzipate kwenye mfumo wa green screen. Kwa hiyo ukishapata hii template utaiweka hapo. Hiyo template nimekutumia, alafu chini yake utaweka nyimbo ambayo wewe unataka icheze hapa. Baada ya hapo hii nyimbo itakaa chini. Hapa juu itakaa hiyo template. Kitu ambacho unatakiwa ukifanye, unatakiwa uingie kwenye effects, afu utafute effect inaitwa key. Unaandika neno key, alafu unaenda kwenye effect ambayo inaitwa ultra key. Unaichukua ultra key, unaiweka kwenye hiyo template yako ya juu. Baada ya hapo unaenda kwenye effect control. Ukienda kwenye effect control, unaitafuta ile ultra key uliyoiweka ambayo ndio hii hapa. Baada ya hapo unaenda kuklik hapa ili uweze kutoa hiyo background. Baada ya hapo utasema aggressive. Baada ya kusema aggressive, maana yake video yako itacheza namna hii. Lakini ili video iweze kucheza vizuri, utaiklik hii video, alafu and then utaipunguza scale iendane na scale ya kile kioo ambacho tayari uko nacho. Kwa hiyo maana yake utaweka hivyo. Utaweka namna hiyo. Kwa hiyo ni njia ambayo ni very simple, very sorry hivyo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hii unaweza kaimove anywhere ambapo unaona pako sawa. Kwa mfano unaona hapo tunaiona kwa uzuri zaidi kwenye shot ya mchana. Itacheza hivyo. Na kompyuta yangu iko slow, lakini na hisi utakuwa ushaelewa kitu gani ambacho kinachofanyika. Kwa hiyo video itakaa chini, alafu ile template yako ambayo ndio hii yenye hichi kinani ambacho kama kile ulichonitumia itakaa wapi? Itakaa hapo. Hiyo nimekuonesha ni example, lakini nimekuambia unaweza kaitumia kokote kule na ukapata matokeo mazuri tu kama ulivyofanya wewe katika ule mfano ambao umenitumia. Na hisi utakuwa umeelewa kitu gani ambacho kinachofanyika. It's very simple. Unatafuta hii template, hii ya juu ni template, alafu unaitoa hiyo, baada hapo unaweka hivyo. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha kwanza ambacho wewe ulikuwa umehitaji kujua. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapo unaweza ukaweka all around the video. Ukasema copy, alafu then ukasema paste. Uka right click ukasema paste, au kaja hapa edit, alafu ukasema paste. Kikaja kingine kama hicho. Kwa hiyo ukaamua ukiweke sehemu yote ile ya nini ya video. Lakini hii unaweza ukatafuta vitu vingine vya kuwekea hapo juu. Video kama hiyo tunaambiwa ni old school. Kwa hiyo tutafute takataka za kuweka juu hapo ambazo labda zitafaa. Taka labda takataka kama zipi? Tafute takataka. Kuna zile kama particles za kizamani, yani kama za TV za zamani. Let's do it slowly. It's very simple to do something which unaona kwa watu kinafanyika. Hizi hapa takataka hizi.
na uwazi tunaziweka pia. Kwa hiyo kama unataka kuweka hizo takataka, utaona hizo takataka namna gani zinakaa. Tunaweka juu hapo ya hiyo. Tunaziweka, maana hizo takataka zimekaa hapo. And then tumesema kitu gani ambacho kinafanyika? Chana nayo. Tumesema tunaenda kwenye effects, tunatafuta effect inaitwa ultra key, tunaiweka. Alafu baada ya hapo tunaenda kwenye effect control. Hapa juu kwenye effect control. Alafu tunaenda ku remove that background. No. Kama hizi zinakuwa zionekani vizuri, nimesema lazima uziscale. Unakuja hapa una scale hizo takataka.